la Jacaranda. Basi wache ni wachukue fursa hii kuwashukuru tanga tuanze mwaka tujaonana. Kwa majina najulikana kama mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee, mtetezi ya wanyonge. Mimi langu leo nataka kuongea kuhusu chama chetu cha Jubilee, ya kwamba hatuogopi, ya kwamba nataka kumuomba mheshimiwa Mark Mwenje, mbunge wa Embakasi West, mbunge wangu. Nataka kumuomba mbunge wa huyu bi mrembo ambaye anaitwa Han Joroge, pamoja na wandani wa chama cha Jubilee, kwamba hatutaki Gachagua kwa chama cha Jubilee. Wagwan. Gachagua huyu moja alitukana babangu Uhuru Kenyatta, ni mjinga, ni mlevi, ni muizi. Mtu hawezi kutukana baba yako tena muambie kwamba leto. Kama Gachagua ndiye atafanya Central ikue kwa cup moja, afadhali tusambarishe tishe mambo ya Central Kenya. Gachagua leo amefanya Wakikuyu ni maskini hapa Kenya. Alafu mnafungua kinywa chenu mnasema kwamba turudishe Gachagua kwa Jubilee. Kwani mko na kiliti mamu? Mtanisamee leo. Gachagua pambana hali yake na mali yake chini ya uongozi wa ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu. Si walevi, hawavuti bangi, hawavuti pombe. So Bi Ann Njoroge, mheshimiwa Mark Mwenji, ninakuomba kwa heshima ya hali ya juu ya kwamba hatutaki Gachagua katika chama chetu cha Jubilee. Gachagua huu moja alitukana Uhuru Kenyatta. Leo unatuambia kwamba tumulete, kwa Uhuru Kenyatta kura ziko ambazo tunaweza, kura zina ambazo tunaweza ku replace Gachagua na wale ambao wanaweza kupigia Uhuru Kenyatta kura. So mandugu zangu, watu wa Jubilee, tujipange mambo ya Gachagua, apange watu wa Nyeri. The first time tumeona kwamba Mukikuyu anashikwa na Mukikuyu kwa sababu Gachagua hataki kingpin mwingine. Wacha Gachagua amenyane na ndini Nyoro. Na wakisha menyana, wamalize vita zao chini cha chama cha UDA, chama cha Walagai. Ya mwisho, mheshimiwa ndugu wa Yesu Kristo mtakatifu, William Samuel Arap Kirchirchi Ruto, atutaki nyumba na tutasimama na koti ya kwamba ende ujengee watu nyumba binguni. Hapa duniani tunataka kushiba, karo ya shule, afya njema, na tulipi chochote ambayo naitwa tax kwa kumbafu ya hali ya afya. Muda anakuambia kwamba lipa sijui universal health care ya kumbafu. Kama NHF ndio wamekula 21 billion, wamelamba iko kwa tumbo zao. Alafu anabadilisha jina, ataeleza kwamba tuleti kitu ambacho naitwa universal health care. Mr. Rais, atukuogopi tukwambia kwamba hatutalipa. Na kama tutalipa, kaa tayari kutuua ndio uchukue kwa lazima. Hatutalipa. Pili, mambo ya housing. Uhuru Kenyatta amejenga katika serikali yake, na hakukuwa ametoweka kila mtu ushuru kwa lazima. Biashara ya kujengea William Ruto real estate hapa Kenya imekwisha, na msaidizi hatutajenga. Kama unataka kujenga, enda kopa pesa kwa Amerika, ujengee hizo real estate. Mambo ya kusurutisha wa Kenya, jengea polisi kwanza nyumba. Ya mwisho, EACC, hii ni onyo kwenu. Na bado tunawaonya. Ambia mdosi wako Angel Gabriel Gachagua, mheshimiwa ndugu wa Yesu Kristo mdogo Mr. William Ruto, daktari rais wa Jamhuri wa Kenya, commander in chief. Tunajua ya kwamba yeye ni commander in chief. Hao wazee wawili na viongozi hao wawili walisema ya kwamba wataongeza polisi mshahara. Ni nini imebadilika leo wanagandamiza polisi? Umeongeza polisi 1000 na unakata polisi 1400. Nani muizi? Munaibia hadi polisi. Mimi ningekuwa polisi. Si hao viongozi wawili. My friend, tuwache kugandamiza polisi. Ya kwamba hii si anaenda kushika polisi mwenzake anampiga, alafu wengine wanashangilia. Ndugu yangu, hapa Kenya kuna watu wa kategori 3 wanafaa kuongeza mshahara. Daktari, mwalimu na polisi, au wengine hadas. Mbunge, mbunge moja analipa 1 million. Ya nini? Mbunge muizi ambao wanatuibia leo. Wao ndio wanakalia pesa zetu katika National Assembly. Wanalia mambo ya CDF. Hiyo CDF mahali hapo kuangalia utendaji kazi ya mbunge. Hakuna mahali ina indicate kwa katiba ya Kenya kwamba CDF ni kazi ya mbunge. Tutoke kukumbavu na jinga ya hali ya juu. Ongeza polisi mshahara, ongeza daktari mshahara, ongeza mwalimu mshahara. Hizo ndio tunasimama na hizo zingine zote. Ukitaka hii sisi kutaka kushika mtu, shika governor, MCA, minister, mbunge na president na deputy. Hao ndio tumewaruhusu, shika hao wote. Lakini mambo ya polisi na polisi acha, daktari mwalimu achana nayo. Asanteni sana. Denis anaongea nyuma.